Kuna bridal shower wifi yangu anaitwa Lulu, ndio inafanyika leo. Kwa hapa tumekuja kumsupport wifi kama wifi zake. How do you feel? Ah, kwa kweli najisikia vizuri. Najisikia vizuri, nimefurahi sana. Namtakia heri katika safari yake mpya ya ndoa. Namwombea kwa Mungu. Mimi bado. Bado. Yeye ni sema muda wangu hujafika. Zamu yangu ikifika. Asante. Okay, this is like maybe a SMT. Okay, asante. Nashukuru. Poa vipi? Sasa. Naona ndio ushakaribia tayari ambao ushaanza shughuli yako. Ndio. Unajisikiaje? Najisikia furaha sana. Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Siku ambayo ni siku yangu, yani nitaikumbuka sana kwenye maisha yangu, tarehe 8 mwezi wa 2 2020. Nashukuru kwa kilichofanyika bridal shower ambayo nimefanyiwa na wifi yangu Mwajuma Sabura. Imeanza vizuri, imeisha vizuri. Kila kitu nashukuru, nashukuru wote na washukuru wapiga picha na wageni wali. Labda kwa ujumla ungependa kutuambia nini labda kwa watu wengine ambao wanatarajia kuja katika shughuli ya bridal shower? Nachopenda kuambia tu ni kwamba kila kitu kinawezekana. Vitu vinaenda kama vinavyokuwa vimepangwa, ni kitu kizuri, ni event nzuri ambayo inakuandaa kwa ajili ya maisha baadaye ya ndoa. Okay, nashukuru sana. Asante. Barikiwa.